Mtazamaji, tukisalia kwenye masala ya usalama, ni kuwa wakazi na waathiriwa wa mashambulizi ya mara kwa mara ya kigaidi katika kaunti ya Lamu wanaendelea kushinikiza serikali kukamilisha ujenzi wa nyumba za maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Malele. Wakazi hao wamesikitika kutokana na changamoto zinazowakabili kutekeleza shughuli za ukulima, wakihofia maisha yao kutokana na mashambulizi ya kigaidi katika eneo hilo. Kwa zaidi ya miaka mitano sasa, baadhi ya wakazi wa kaunti ya Lamu hawawezi kutekeleza shughuli zao za kilimo kutokana na mashambulizi ya kigaidi katika eneo hilo. Sisi haja yetu ni usalama, haja yetu tuataka kusaidiwa, tupate usalama karibu na sisi, tusidhulumiwe, tusiharibiwe mashamba yetu, wala tusipingwe katika harakati zetu za kuchangia uchumi wa kilimo katika Kenya hii. Kwa mujibu wa wakazi hao, uwepo wa maafisa wa polisi utasaidia sana katika kukabiliana na mashambulizi hayo. Pia kuna viongozi waliahidi kwamba ikiisha watatoa mabati, ili kwa sababu pale kuna nyumba ambazo bado hazijajengwa za maaskari choo, lakini jengo liko tayari, ambapo sahii anaona nyumba ya polisi pale. Na mara nyingi sana mtu mnyonge akiona nyumba ya polisi anajua pale pana usalama pale, lakini sasa ni gofu. Je, ni haki kweli mahali ambapo serikali au serikali ya government au serikali ya county imepoteza pesa, alafu hiyo pesa ibaki tu hivyo namna hii bila kwamba itafanya yale majukumu yake? Wakazi hao sasa wanatoa wito kwa serikali kujukumika katika kurejesha amani katika eneo hilo na kukamilisha ujenzi wa nyumba za polisi ambazo zitafanikisha hali ya kawaida kurejea katika eneo hilo. Sahii tunaomba serikali iwajibike. Kwanza tukijua sasa budget ya polisi ya pesa kutoka treasury iliondolewa kutoka ofisi ya rais. Arnold Fedha, Darubini.